Ni mzunguko wa tatu wa ligi kuu Tanzania bara kwa upande wa klabu ya Simba. Wanashuka dimbani siku ya hii leo kuvaana na Singida Black Stars. Tunafahamu ni moja ya mechi ambayo haijawahi kuwa rahisi kwa upande wa klabu ya Simba, haswa kutokana na namna ambavyo Singida Black Stars wanaichukulia mechi hii. Mara nyingi wamekuwa wanacheza kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Sasa hapa tayari nina kikosi kwa upande wa klabu ya Simba ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye, lakini kabla sijakupatia taarifa hii nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia kikosi cha Simba dhidi ya Singida Black Stars. Golini yupo golikipa Hussein Abel. Kwa upande wa golikipa Hussein Abel, jukumu lake kubwa zaidi kwenye mchezo wa siku hii leo ni kufanya kwenye upande wa lango la klabu hiyo kuwa na usahihi zaidi, yani kulinda yale mashambulizi ambayo Singida watakuwa wanayafanya. Kwa upande wa kocha, atakuwa kimhitaji zaidi Abel awe na mawasiliano na mabeki wake wa juu kwa ajili ya kuwaweka sawa zaidi ili timu iwe timamu zaidi kwenye upande wa kuzuia. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Nassan Chilambo. Kwa upande wa Chilambo atakuwa na jukumu la kulinda upande wa kulia, lakini wakati Simba inamiliki mpira, kocha anaweza kumtaka zaidi Chilambo kupanda juu kwa ajili ya kuweza kupiga cross. Hii itakuwa ni muhimu kwa upande wa klabu, hasa itakuwa inamfanya winga ambaye anacheza naye kwenye upande huo atakuwa akiingia ndani zaidi kwa ajili ya kuongeza idadi ya washambuliaji. Lakini pia Nixon Kibabage atacheza kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto. Kwa upande wa Kibabage tunafahamu ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kusaidia Simba kwenye upande huo wa kushoto, lakini pia ni mzuri zaidi pia kwenye eneo la kushambulia. Tumeweza kuona namna ambavyo amekuwa anacheza. Atakuwa anatakiwa kuwa na nidhamu zaidi katika ulinzi, lakini pia awe na utayari zaidi wa kusogea kwenye eneo la mbele kutokana na namna ambavyo aina mfumo wa klabu namna ambavyo wamekuwa wakiutumia. Lakini pia kwenye upande wa mabeki wa katikati, kwanza yuko Ismail Ture. Kwa upande wa Ismail Ture atakuwa mmoja ya mlinzi muhimu zaidi kwenye eneo hilo. Tunafahamu ana nguvu, ana uwezo wa kupambana mipira aina yote, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kupiga ile mipira ya vichwa kama ikitokea kona. Huyo ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu zaidi. Hivyo atakuwepo kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Rashid Dirak. Kwa upande wa Rashid Dirak tunafahamu ni moja ya beki ambaye amekuwa na uhodari wa hali ya juu. Huyu ndiye nahodha ndani ya kikosi kutokana na uzoefu wake ambao amekuwa akiuonesha kwenye mechi zote. Ni mchezaji ambaye atakuwa na jukumu ya yeye kusimama kwenye eneo hilo huku akisaidiana na Ismail Ture. Lakini pia tunafahamu sifa yake kubwa zaidi ni kuanzisha pia mashambulizi kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Lakini pia kiungo wa chini yupo Yusuf Kagoma. Kwa upande wa Kagoma tunafahamu huyu ndiye ambaye anatarajiwa zaidi kutazamwa kuzuia mashambulizi ambayo yatakuwa yanapitia kwenye eneo la katikati, hasa kutokana na namna ambavyo Singida atakuwa akicheza. Tunafahamu kazi yake haitaishia kwenye kukaba tu, lakini pia Simba inapopata mpira, Kagoma anatakiwa kusogea zaidi kwenye eneo la mbele kwa ajili ya kuunganisha safu ya ulinzi. Wakati huo pia juu yake atakuwa akisaidiana na Neo Maema. Kwa upande wa Maema tunafahamu huyu ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu katika kuunganisha kiungo. Ana uwezo wa kubeba mpira kwenye eneo lote, ana uwezo wa kuingia ndani, lakini pia na kuvunja mstari wa upinzani. Kwa upande wa kocha atakuwa akimhitaji zaidi acheze karibu zaidi na kiungo mshambuliaji kutokana na aina ya mfumo ambao Simba wamekuwa wakiutumia. Kratos Chota Chama ndiye ambaye atasimama kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Simba wanamtizama Chama kama ni muhimili mkubwa wa kuanzisha mashambulizi, hasa kupiga zile pasi zake ambazo amekuwa anazitumia zaidi katika mchezo huu. Kwa upande wa kocha atakuwa hataki Chama akae sehemu moja, lakini pia anaweza kushuka kuchukua mpira pamoja na Neo Maema wanaweza kuwa nasogea kwenye eneo la mbele kwa ajili ya kuongeza idadi. Lakini pia Libase Geye atasimama kwenye eneo ya winga ya pembeni kulia. Kwa upande wa Geye tunafahamu huyu ndiye silaha kubwa kwa upande wa klabu ya Simba. Mpaka sasa hivi tayari amepiga assist 3. Ya maana kwamba ukitazama kasi yake, uwepo wake kwenye eneo la mbele unaifanya Simba kuwa na uimara wa hali ya juu. Ya maana kwamba huyu ndiye ambaye anatazamwa zaidi kama ndiye muhimili mkubwa kwa upande wa klabu ya Simba kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo pia kwenye eneo la winga pembeni kushoto yupo Anset Oura. Kwa upande wa Oura tunafahamu huyu ndiye silaha muhimu, ana uwezo wa kutumia kasi, nguvu yake namna ambavyo amekuwa anaitumia. Kocha anaweza akamfanya Anset Oura kuingia kwenye eneo la ndani pale ambapo Nixon Kibabage anasogea kwenye eneo la mbele. Tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Lakini pia Elimpanzu ndiye ambaye atasimama kama mshambuliaji wa mwisho. Elimpanzu tunafahamu akikutana na Singida amekuwa na uwezo mzuri zaidi wa kuweza kufunga. Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunakwenda kukitazama kwa upande wake ni namna ambavyo amekuwa anawanyanyasa Singida.